Mama, nini litendeka after nilikupatia maji? Ulinipatia maji. Aha. Mama jirani yangu akaniita mtoto wake alikuwa mgonjwa. Amefura makojoa imefunga. Aha. Akapeleka hosi akawekewa mpira. Mm. Sasa vile aliniita nikamwombea na nikamwekea maji akampatia akakunywa. Yes. Vile alimrudisha akufanyiwa operation, alikuwa amewekewa kufanyiwa operation. Operation ya kufanyiwa. Akarudi akanishukuru akaniambia mtoto wangu amekuwa mzima na nimerudisha anjafanyiwa operation. After kumpatia maji nilikupatia. Eh. Tell your neighbor inaitwa miracle water. Sema inaitwa miracle water. Hiyo ukipata tu, wewe ukipata hiyo wewe tulia tu. Wewe ukipata hiyo tulia. Kucha hapo ukaniombea wakati nilikuwa na watch TV huko nyumbani, huko Kisii. Eh. Kapanda gari ngakuja kwa msichana yangu Limuru. Aha. Ngakuta nakunywa pombe mpaka analala pa. Msichana wako? Msichana yangu. Ukambata nakunywa pombe? Anaacha watoto kwa nyumba. Ehe. Hata ajui mimi nakuja. Twende. Sasa ile fea ndikuwa naye hata chakula nunui, kanunua. Kakucha hapa fea ikapakia ngakucha hapa. Yes. Nikaenda nikachukua maji hapa, nikaenda nikaweka kwa chakula. Ukachukua maji hapa ukaenda kuweka kwa chakula. Akakula. Sasa hii hataki kuona pombe. Hata anasema atachula majani tumabili wiki ile kama anataka kuenda nyumbani anipea transport nteremoke. Yaani tangu aweke hiyo maji akule na hiyo chakula ajai kunywa pombe. Hataki kuenda kulala pa. Mimi nakaa mzuri naona yeye aendi pa kunywangi pombe. Ndio nasema leo nitapata, Mungu anijalie ngipata transport nteremoke naye nyumbani. Aya, msichana mwenyewe alikuja ama hajakuja? Hajakuja. Lakini aliacha pombe kabisa. Aliacha kabisa. Na ulimwambia ni maji ya upako? Kuna wakati ulitupea maji na ukasema tuchanganye na ya kuoga. Sasa ngoja kwanza, nikawapatia maji nikasema uchanganye na ya kuoga. Sasa mimi nikaenda nikachanganya juice. Sura yangu ilikuwa inaharibika. Ilikuwa na rashes. Yes. Sasa vile nilitumia hiyo maji sura yangu ikabadilika mpaka mume wangu anasema sasa ya nadhani ni kama naendanga ni kuoshwa uso kwa salon. Uh-huh. Sasa nikamwambia ni Yesu amenitengeneza sura juu yeye aelewi hiyo lugha. Ungemwambia ni hapo ngoja, ungemwambia ni apostle. Ukweli ungemwambia huyu ni apostle, amefanya hii kazi. Amenipatia maji ya upako na ndiye ametengeneza uso. So bwana yako akaona sura imekuwa sawa. Hata siku hizi yeye anaaminingi akinipea pesa kushuka naendanga salon mpaka na scrubiwa face, lakini sio hiyo. Sio hiyo, ni maji. Hey. Watu wa saruni la undii mtafunga. Mimi maji mzee wangu alitoka Kiganjo, alikuwa ameenda kosi. Mzee wako alitoka Kiganjo. Kosi ya polisi. Sasa penye alienda huko alienda akavunjika mguu na alikuwa ameparalyze pande moja. Yes. Hata sauti ilikuwa imepotea. Pole. Lakini saa hii venye ninasimama hapa, yeye ndiye amenituma hapa. Mzee wako ndiye amekutuma hapa? Wewe umetoka wapi? Kisumu. Kisumu? Yeah. Wachane. Mimi ni Mkisii lakini. Wewe ni Mkisii? Yeah. Wabwire? Mbia. Haya. Sasa amepona, hata alikuwa amuki atembei lakini wakati ametumia hii maji. Yes. Anaweza kukukimbiza kama una mask na akushike. Anatembea akosana. Ngoja, anashika watu kwa mtaa. Inaweza nasema bwana. Tangu hebu ni kuangalia. Nimekukumbuka mzee wangu. Kweli. Ulikuwa unakunywa pombe kutoka utoto? Mimi nilikuta wazazi wangu wakikunywa wote. Na wao kaingia. Nikaingia. Inaitwa kitofu. Nimeenda makanisa mingi, nimeombewa niache pombe, sikuweza. Ulienda makanisa uombewe uache pombe, imeshindikana. Lakini nilikuwa nakunywa mpaka nalala nje, sikuwa naweza hata kununua nguo ama nini. Yes. Ninakunywa nalala tu huko nje. Yes. Wakati ulitupatiaga ile maji ya kuenda kuoga nayo. Mhm. Tokea hiyo wakati kiu iliisha, sijawahi hata kusikia kiu ya pombe. Hata familia kwetu wanashangaa nilitumia nini. Ngoja kwanza. Familia wanashangaa umetumia nini? Wanashangaa sana nilitumia nini. Namwambia niliendaga kwa Apostle Jeremiah. Na ulikuwa umeenda umeombewa mahali kwingine lakini itendeki. Nimeenda makanisa mingi sana. Unajua mimi nasemanga kila prophet amepewa ofisi yake. Ofisi yangu wezi ingilia na ufaulu. Na mimi siingilia mtu mwingine. Sema amen.
Sasa tangu nikupatie maji usikii kiu ya pombe? Sisikii kiu ya pombe, hata nikilala nalala vizuri. Shetani alikuwa ananionyesha nisipokunywa silali. Nikikunywa napigana tu na mandugu zangu. Sasa paka wananipenda kabisa. Ndugu zako wanakupenda? Wananipenda. Aki siunipatie sadaka ya 200. Siunipatie, nipatie hiyo yako. Hiyo yako nipatie saa hii nipokee. Lete hiyo yako hapa. Hiyo hatari sana. Niletee hiyo mzee. Sema amina.